Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Ndugu zangu katika imani, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka sala na salamu zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam pamoja na ahli zake na masahaba wake na waislamu wote kwa ujumla watakaofuata mwenendo hadi siku ya mwisho, na kuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu katika sala la kumsha Allah tabarak wa ta'ala. Leo kwa mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala tutakumbushana kutokana na jambo ambalo linafanywa na baadhi ya vijana, ima kutokana na jazba waliokuwa nayo, hawaangalii upande wa sheria hilo jambo ambalo wanakusudia kulifanya. Ndugu zangu katika imani, jambo lenyewe ni jambo la mathna. Kuna baadhi ya vijana wakiona mtu fulani ameoa na wao wanataka waongeze mke wa pili. Sasa huyu kijana ambaye anataka kuongeza mke wa pili haangalii mwenzake aliyeoa maisha yake namna yalivyo, kwamba hapana, haiwezekani. Yaani fulani aoe na mimi nisioi, wakati tupo katika maisha ya kawaida tu. Anajilazimisha aongeze mke wa pili wakati uwezo wa mke wa pili hana. Ndugu zangu katika imani, wallahi nafikia baadhi ya vijana, Allah tabarak wa taala waongoze, yupo na mke mmoja na yupo na watoto watatu au wanne, wamekaa katika chumba cha kupanga, chumba kimoja, yeye baba na mke wake na watoto wote wanalala katika chumba kimoja. Watoto wanalala chini kwenye mrago. Huyu mwanamume ana fikra ya kuongeza mke wa pili. Haya ni matatizo. Na haina maana kwamba eti huyu mwanamume huyu atautukanisha Uislamu. Hapana, atajitukanisha mwenyewe. Na wala Uislamu haumpi mkono, haumuungi mkono kwa kitendo ambacho anataka kukifanya. Swala la kuoa mke zaidi ya mmoja ni sheria. Allah ameleleza ndani ya Qur'ani, na vile vile mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaleleza katika sunna, lakini ni kutokana na albaa, uwezo uwe na nguvu za kiume mwanamume. Wallahi kuna baadhi ya wanamume walio wengi ni mtihani. Kesi zimekuwa nyingi, ndugu zangu katika imani, wanawake wanalalamika kwamba Sheikh, mume wangu wallahi anataka eti kuongeza mke wa pili, mimi mwenyewe hanitoshelezi. Mwanamke inabidi anatoa siri za ndani kutokana na mapungufu aliyokuwa nayo mwanamume. Mwanamume anakazana, lazima nioe. Kwa nini unataka uoe mke wa pili wakati wa kwanza haumtoshelezi? Sheria haikuungi mkono, ndugu yangu Muislamu. Vile vile uwezo, una watoto ambao hawasomi kutokana na matumizi ya shule. Hawana nguo za shule, hawana madaftari, hawana viatu. Ada ya kulipa shule inakushinda, unataka kuongeza mke wa pili. Hii ni dhulma, wala haifai, wala haipendezi, wala sio katika sunna, wala sio katika urijali. Unajidai mbele za watu kwamba na mimi nina mathna, wakati uwezo hamna. Ndugu zangu katika imani, ni wawili tu jina, sio katika mafundisho. Au inafikia wallahi kuna Muislam ameoa, amejenga chumba kimoja na baraza, yupo na mke, akaongeza mke wa pili. Sasa ikiwa zamu ni ya bimdogo, bimkubwa analala barazani. Ikiwa zamu ya bimkubwa, bimdogo anakuja analala barazani. Maisha gani haya? Kwa nini unajipa taabu? Utaratibu gani huu? Kwa nini unajilazimisha kitu ambacho hujafikia? Fanya subra. Ikiwa nia unayo, uwezo ni mdogo, fanya subra. Allah atakulipa kutokana na nia yako. Lakini bado na watoto wanalala chini kwenye mrago, barazani, chumba kimoja. Unataka kuongeza mke wa pili. Hauna kazi, kwamba hii una uhakika kwamba chai ya asubuhi alhamdulillah itapatikana, chakula cha mchana hauna. Yani kula kwako, kama wanavyosema watu, yani kuna jua Allah. Haifai, ndugu zangu katika imani, na wala sio katika sheria, wala sheria haikuungi mkono. Yule mwenye uwezo, yule ndio anaruhusiwa kuongeza. Na vile vile, ndugu yangu Muislamu, angalia, ikiwa upo na mke unataka kuongeza mke wa pili,
ukiona sababu, ukiongeza mke wa pili, madhara yatakuwa ni makubwa kuliko maslahi, usimuoe yule mwanamke. Wala usiongeze mke, tosheka na mmoja uliokuwa naye. Kwa sababu Uislamu unaangalia madhara makubwa na madhara madogo. Fanya lili ambalo lina madhara madogo, usifanye lili ambalo lina madhara makubwa. Ikiwa kuoa kwako ni sababu ya kuleta fitina kati ya mke, kati ya watoto, kati ya wazazi, usiongeze mke. Tosheka na yule uliokuwa naye. Allah subhanahu wa ta'ala akikupa umri atafungua huku mbele. Kwa hiyo katika masharti ya kuongeza mke, angalia usifanyi madhara makubwa. Kuna baadhi ya wanawake wana presha, maumbile waliokuwa nayo, unamuongezea mwanamke presha, inapanda anakufa. Umepata faida gani? Mmetoka naye mbali, mmeanza alifu, mmeanza kulala chini chini, kisha Allah kawafungulia. Ana presha, unajua ana presha, unafanya kusudi, unaoa anakufa. Hujafanya lolote. Ukiona ya kwamba sababu ya mimi kuoa mke wa pili, huyu mwanamke alivyo na presha yake itamletea matatizo, acha. Ikiwa huyu mwanamke anakutekelezea haki zako ipasavyo, anakuheshimu, anaheshimu ndugu, ridhika na huyo uliokuwa naye. Hii ilikuwa ni nasaha, ndugu zangu katika imani, kwa wanamume. Wallahi imekuwa ni mtihani, hasa vijana, nguvu za kiume imekuwa ni mtihani. Wanawake wanapiga kelele, wanalalamika kwa wiki mara moja ndio wanakutana, wengine mwisho wa mwezi, kila mwezi mara moja, kila mwezi mara moja. Yani hizi siku 28 29 ndio anakusanya nguvu, akikutana naye mwisho wa mwezi mpaka mwezi mwingine, alafu ana fikra ya kuongeza mke wa pili. Huna masharti, ndugu zangu, huna vigezo. Ridhika na hali uliyokuwa nayo. Hii ilikuwa ni tambihi, ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo kijana, tulia na hali uliyokuwa nayo. Allah amefungua, na ukiona kuongeza mke wa pili hakuna tatizo, mlango uko wazi. Ukiona madhara ni makubwa, jiepushe, ndugu yangu Muislamu. Naomba Allah subhanahu wa ta'ala awajalie vijana ambao hawana wake, Allah afanye wepesi waoe, na wale mabinti ambao hawajaolewa, Allah ajalie wapate waume waliokuwa bora, na yule mwanamume ambaye ana uwezo wa kuongeza mke wa pili, Allah amfanyie wepesi, na yule ambaye yupo na wawili, Allah amfanyie wepesi aongeze watatu, na yule ambaye yuko na wake watatu ana uwezo wa kuongeza wanne, Allah amfanyie wepesi aongeze mke wa nne, na yule ambaye anaona ya kwamba hapana, mimi siyawezi, nikiongeza patakuwa ni matatizo makubwa, basi atosheke na mke mmoja. Allah atupe kila la kheri, Allah atusamehe madhambi yetu. Kwa haya machache ninasema, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.